Kato Machemba amecheza mapambano saba, ameshinda sita, matano ameshinda kwa KO, lakini pia amepoteza pambano moja na amepoteza kwa KO, na hana pambano lolote ambalo ametoka sare. Huyu ni Kato Machemba kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pia tarehe 22 mwezi wa 7 2021 alimshinda Jumanne Mohamed, tarehe 24 2022 mwezi wa 12 alimpiga Ibrahim Najma, na tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023 alimpiga Ramadhani Kimangare, lakini alipo alimshinda Alibaba Tarimo tarehe 23 mwezi wa 4 2023. Anuari Mlawa alimtandika Kato Machemba tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, tarehe 14 mwezi wa 6 2024 alishinda dhidi ya Misi Mbuteni na akampiga Joanna Robert tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Tarehe 5 mwezi wa 10 leo 2024 anacheza dhidi ya Bob Tulia Temba kutoka Uganda. Na leo ziko bout kama mbili za mabondia kutoka Uganda, kuna huyu lakini pia kuna Maembe Isaac pia naye atacheza hapa. Kwa namna ambavyo fight umeiona round ya kwanza, mabondia wametrain miili imekata Juma Choki, kuna kipi ambacho unaweza kusema? Yeah, kwamba kitu unataka kusema kwamba Kato Machemba ni maboksa wote wenye uzoefu kwenye maisha ya ulingoni. Kwa mimi naamini hii raundi ya kwanza tuwezi kuongea vitu vingi, kwa sababu raundi ya kwanza ni raundi ya mabondia, kwamba jinsi wanavyoanza, jinsi mazingira ya kusomana mimi naamini, lakini fight kila inapoendelea tunaona fight nzuri, maboksa wote wapo smart, wanaonesha hali nzuri ya mchezo, kwamba tunatarajia kila raundi zinapoenda watazidi kufunguka, watazidi kuona vitu vizuri kutoka kwao. Na Leila, ukitazama miili yao mabondia inaonyesha dhahiri sahihi walikuwa kambini, walitreni vya kutosha, na kwa namna ambavyo wanacheza kuanzia footwork, mwili kwa ujumla, kuna lolote ambalo unaliona tunaweza tukashare wote kwa pamoja hapa Leila? Of course, katika kitu nilichokiona kwanza, ukiangalia physical appearance yao ni nzuri. Of course wanaonekana kila mtu kafanya mazoezi ya kutosha, ndio maana unaona miili yao imekata, yani hakuna mafuta, kila mtu kafanya mazoezi ya kutosha. Lakini pia kuna kitu nakiona hapa kwamba huyu nani Machemba, uyu, Kato Machemba. Machemba anacheza na mtu wa stance ya southpaw ambayo ni stance ngumu duniani. Mtu wa orthodox akikutana na mtu wa southpaw lazima awe na mawazo mengi sana, kwa sababu inakuwa ngumu sana kucheza naye. Lakini namuona kwa kiasi fulani amemmudu so far, kwamba ule mguu hataki ukae nje yake, anamweka mguu, yani mguu wa matuya mdoto unakuwa ndani ya mguu wa Machemba. Na hiyo kitu ina uwezekano wa kumpa advantage nzuri kama Machemba akicheza vizuri, yani akiamua ku counter right yake, yani kwa right ikiwa active mdoto ana uwezo wa kupata matokeo mazuri. Na Juma, kwa upande wa stance, kama alivyosema Leila, namna ambavyo amemtazama Tulia Temba ni mchezo ama stance anatumia ni southpaw, na Kato yeye ni orthodox, namna ambavyo anamweka ndani mguu wake, kuna muda ukitazama vizuri Kato anajisahau mpaka anamkanyaga, umeelewa vizuri? Kuna kitu umekiona hapa katika hizi stance mbili tofauti, kwenye kitu mbili mchezaji wa kutoka red corner ni Machemba, blue corner anacheza na Machemba anacheza na Matuya kutoka Uganda. Of course so far mchezo wao ni mzuri kutoka raundi ya kwanza paka hapa walipofika. Matuya ameonekana ni mwenye footwork nzuri, yani ana dance vizuri, mguu wake anacheza nje ndani anacheza. Lakini pia Machemba yani wow. Naona hapa nani amepiga combination nzuri sana Matuya. Ameunga. Matuya anatumia vizuri mguu wake wa southpaw. Pia ana in out, anapiga combination, anapiga anaonyesha mchezo mzuri kwamba Kato Machemba inabidi aweze kubadilisha mchezo wake, aweze kuwin. Aweze kutoa mashambulizi na kwa sababu akicheza hivyo atazidi kumkaribisha opponent yake aweze kumwin. Kwa kikubwa afu na huyu isitoshe ni anacheza southpaw. Southpaw ni watu hatari sana wakikutana na orthodox, kwamba jinsi mchezo na huu southpaw yake inaonekana anaweza kuitumia vizuri, ndio maana anamuhimu sana Kato Machemba. Kato Machemba inabidi kwamba angalie pia abane mguu wake na aweze kutuma mashambulizi kwa mpinzani wake, asikae sana, asikubali sana kuanzwa yeye. Akianzwa yeye itakopo
huyu ana speed sana kwenye mikono yake. Bwana, kuna kitu Leila umekisema naona kama kinamnufaisha Bob Turiatemba. Hii stance yake inamnufaisha dhidi ya Kato. Ukitazama vizuri stance yake, southpaw yake, na ulisema ni miongoni, ukimwona mtu anatumia stance hii ni mtu wa kumchunga. Kwa namna gani inamnufaisha dhidi ya Kato Machemba ambaye yeye ni anacheza orthodox? Yani of course inamnufaisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu huyu wa southpaw, wow, unaona kama ipo light yake akiwa akicheza vizuri light yake muda wote. Yani Sazpo ana uwezo mkubwa wa kumuona mtu anayecheza orthodox, anamuona vizuri. Na ndio maana ana uwezo wa kumkamata vizuri sana Machemba. Machemba amekubali kufuata mchezo wa Matuya. Lakini kama ataamua kucheza kwa kutembea akatumia footwork kama anayotumia mwenzie, akaweza kukaunta hiyo light yake ambayo muda wote inakuwa ina madhara, huenda aka survive mpaka raundi ya mwisho. Kwa nini huenda? Kwa nini huenda akasurvive? Yaani kwa nini huenda? So far raundi hii nimeona kama Matuya ataendelea kucheza mchezo huu anaocheza hapa, na Machemba akaendelea kucheza mchezo huu anaocheza hapa, sasa hivi raundi hii inaweza ikamwea vigumu sana Machuya Kato Machemba. Machemba kuweza kummudu Matuya. Kwa hiyo inabidi, unaona, inabidi Matuya achangamke, atumie akili. Yaani kirudi kwenye kona yake, inabidi imuelekeze namna ya kukaunta hiyo right ya Matuya. Bwana Bob Turiatemba anaonekana anaitaka fight, anashambulia na muda wote ana smile, ana boxi, anapanga ngumi. Kuna ngumi nyingi zinafika kwa Kato. Kwa maana kwamba ukitazama vizuri gadi yake muda wote iko juu nyuma. Gadi haishuki. Na maanisha kwamba gadi inashuka kwa maana kwamba tunashambulia tuna gadi. Lakini muda mwingi ana gadi, muda mwingi ana receive ngumi. Choki. Yeah, Kato Machemba naona kama sijua kwamba raundi bado kichangamka au amemsurprise. Au amemsurprise kwamba sijaelewa, lakini namuona huyu. Mimi naamini Kato Machemba sasa hivi atarudi kivingine sasa hivi. Naam. Ngoja tuangalie raundi ya tatu itakuwaje. Ni raundi ya tatu, Bob Turiatemba huyo mwenye gloves nyeupe na tamps nyeupe, lakini pia Kato Machemba mwenye tamps ya blue na gloves za blue. Kwa hiyo huyu Kato Machemba ni bondia kutoka Mafia Boxing Promotion, na huyu mwenye traps nyeupe na grab nyeupe Bob Turiatemba, ama ni Bob kama kwenye bukta yake kutoka Uganda. Bob anashambulia, anamwambia bwana kama ananipiga ngumi za kichogo hivi neneko, unamwachia inakwaje? Naona Kato Machemba staili yake ya kucheza bado ile ile, bado hajabadilika. Ngoja tuone kila raundi zitavyokuja itakuwaje, sijajua. Na unadhani kwa nini imekuwa kama surprise kwake? Inakuwa na opponent yeye, anakutana naye opponent yake anaonekana ni mzuri zaidi. Ni mzuri pia ni mnyumburifu, kwamba anahesabu nyingi, ana akili, ana in out, kwamba sasa yake anachezea vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa ngumu, mechi ngumu sana. Ngoja tuangalie. Bado round hazijaisha. Ukitazama vizuri anakubali mchezo, nikiwa namaanisha Kato anakubali mchezo wa Bob Turiatemba, anampeleka anapotaka. Bob anashambulia, Bob ana relax, ana dance kama hivyo, umeona? Machemba bado tujiona kufunguka, bado hajafunguka mpaka sasa hivi raundi ya tatu hii. Naona Bob anazidi kuscore, na anazidi kumshambulia sana na kumuhin na kumkaba engo kama tunavyoona, lakini Machemba ana kila kijitahidi kutembea. Tunaona mpinzani wake anazidi kumkaba yeye, anatembea, amerelax pia. Anacheza boxi nzuri mshikaji. Bondia mzuri na ameonyesha upinzani mzuri kama anaonyesha upinzani mzuri. Lakini kuna kitu cha kujifunza kwa Kato Machemba katika raundi zijazo, kama atafanikiwa kuvuka hii? Kuna vitu vya kujifunza, na kwenye kona yake pia niweze kukaa kumwangalia opponent wao, mpinzani wao yuko vipi, kwamba anaonekana Bobu ni mzoefu, na pia akajiandaa vizuri, ana skills pia za box kama unavyomuona. Ana mchezo fulani hivi mzuri. Kwa Machemba inabidi aweze kubadilisha mchezo wake, acheze tena mchezo huu itamtia ari ngumu kila raundi zinavyoenda. Na nilikuwa namfuatilia Bob, ni bondia ambaye ameanza tangu mdogo.
akacheza sana amateur. Amecheza mapambano mengi, ana uzoefu mkubwa. Na kama unavyomwona ni bondia ambaye anaweza akacheza popote. Ni kweli. Hii kitaalamu inaitwaje? Neneko kuna kitu alikuwa anataka kuamulia kati wakatumia hii nafasi. Badilisha bukta kwa sababu wakati katika raundi zilizopita ilikuwa imetatuka. Kwa hiyo kama ilikuwa inamnyima uhuru imebadilishwa, lakini nataka nikuambie kitu kutoka kwa bondia Bob Turiatemba. Huyu bondia kutoka nchini Uganda. Yeye bwana nikukumbushe tu amecheza mapambano 6 Bob Turiatemba. Yote ameshinda, mawili ameshinda kwa KO, hajawahi kupigwa, hajawahi kusare. Anaenda kucheza pambano la 7 na Kato Machemba, na hali unaiona Jumachoki, hali unaiona Leila. Of course naiona hali ilivyo. Kiukweli mchezo ni mzuri, wachezaji wote wanatoa walichonacho. Lakini pia kitu ninachokiona mchezo wa mwanzo, yani raundi ile ya mwanzo iloisha ya 3. Machemba alikuwa ameingia ubaridi. Ameingia ubaridi kiasi kwamba Matuya alikuwa anashambulia, yani Bobu anashambulia yeye kama kaingia ubaridi anakuwa anafunga gadi muda mrefu. Lakini sasa hivi nafikiri penzi sijui liwenda mnyima uhuru, sasa hivi namuona akachangamka kidogo, amechangamka ya, na naona hata kona yake imempa ushauri ambao naona anaufanyia kazi. Lakini pia kama ningekuwepo kwenye kona ya Machemba, kitu ambacho ningemwambia hii light yake angekuwa angeitumia kama jabu. Sazpo yoyote ukicheza light, yani hiyo light ukiwa unaicheza muda wote inakuwa inamnyima uhuru muda wote, kwa sababu yeye huku basi wa kushoto anakuwa yuko wazi sana. Unaona kama hivyo anavyofanya. Sasa ingekuwa muda wote kwa active anapiga straight muda wote, akipiga light anaunga labda light left huku, lazima zingekuwa zinamkuta Matuya. Naam, Bob Turiatemba mwenye tabs nyeupe na gloves nyeupe anacheza na Kato Machemba ambaye yeye mwenye gloves za blue ambaye anatoka Mafia Boxing Promotion. Jumachoki, Kato anapokea sana ngumi. Ukitazama vizuri anapokea sana ngumi. Kato Machemba bado hajabadilisha ile performance yake ya mchezo. Mchezo wake bado ni ule ule. Sasa sijajua wapi kitu gani kilichomkuta, labda sio siku yake nzuri leo au vipi, kwa kini bado raundi hazijaisha na mchezo bado unaendelea. Unasema iishe mpaka iishe. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Na kwa namna ambavyo wanacheza kuna cha tofauti Leila ambacho wewe ukitazama raundi ya kwanza, raundi ya pili mpaka raundi hii, kuna hali kama imebadilika, lakini pia kuna baadhi ya kaulo Bob Turiatemba anazicheza. Sijui umezitazama kuna kama ngumi mbili anapiga kichogoni. Ile inakuwa Paulo, ukicheza Paulo refa anakuonya mara ya kwanza, atakuonya mara ya pili, kama ilivyo kwenye mpira vile vile atakuonya. Lakini kama ukiwa unaendelea hivyo hivyo mchezo wako unakuwa unacheza Paulo muda wote, wanakukata, unakatwa pointi, yani katika zile pointi ulizo score wanakata. Lakini pia raundi Choki, fight ya kwanza KO hatujaona, fight ya pili KO hatujaona. Hii inaenda fight ya 3 sasa, raundi ya 5, raundi za mwishoni mwishoni. Je, kwa unavyoona mabondia wote wanapigana Choki? Kuna knockout hapa? Kato Machemba naona sasa hivi kabadilika, raundi kaja kabadilika, anapiga counter. Naamini anataka aipate ile knockout ya mama, kwa sababu unaona anapiga kama ngumi mbili tatu hivi zinaweza kumwini ubout Matuya. Kwa mchezo bado upo mzuri. Mchezo upo mzuri sana. Pia nimeweza kupokea message hapa kwa team coach Spadi, anasema yuko live Clown TV pale Chanika kwa Masantura. Ndio. Miongoni mwa makocha wakubwa wenye heshima yake, lakini pia waamuzi wakubwa wenye heshima yake katika mchezo wa masumbwi, mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania. Rajabu Mhamila. Leila. Naam. Vidume vinapigana, watu wanaweka gadi zinafunguliwa. Kato kabadilika. Ni kweli ni bukta ile ilikuwa ikimnyima uhuru ama la? Inawezekana bukta ikawa ni sababu mojawapo ya kumnyima uhuru, lakini pia namuona amebadilisha namna ya mfumo wa mchezo. Ule mchezo nilousema mwanzo,
kama kona yake ikiona hii tatizo kwamba yeye kama hivyo anafanya, yani right yake anakuwa anaifanya muda wote inakuwa active, inamsumbua na inamnyima uhuru Matuya wa kucheza. Na ndio kitu kinachoendelea kwenye hii raundi ya 5. Yani muda wote Matuya Machemba right yake imekuwa right imekuwa muda wote ipo active. Na ndio maana Matuya kwa kiasi fulani amelose, yani kwa kiasi fulani amepoteza Matuya amepoteza mwelekeo kwa kiasi fulani hivi. Yani Machemba amekuwa anamharibia Bob Tulia Temba bila anapokuwa anacheza ile right muda wote. Naona kona ya Kato Machemba imechangamka, lakini ukitazama kona ya Bob Tulia Temba imenyamaza, wanafuatilia mchezo kwa umakini. Huku maelekezo yanatoka kule, wanafuatilia kwa umakini. Hiyo inatokana na namna ya mchezaji na yani namna kocha anavomtrain mchezaji wake. Kama unakumbuka mchezaji Asema Revelem. Sasa yule alocheza na Kidunda, kama unakumbuka performance yake kwenye uchezaji wake, akicheza akikumbatia na muangalia refu na kocha wake anampa maelekezo. Sio muda wote kocha anaongea. Muda wote kocha anaongea. Kwa hiyo ni namna mfumo wa kocha na mchezaji wake. Kuna kocha mwingine anakuwa hiyo kuongea sio mbaya. Kuongea inakuwa inampa mtu. Bwana, raundi ya 6, Bob Tulia Temba kutoka Kampala Uganda dhidi ya Kato Machemba kutoka Tanzania Boxing, nikiwa namaanisha Mafia Boxing Promotion. Raundi ya 6, referee ni Abdallah Neneko, referee wa kimataifa. Kato amebadilika, lakini kuna namna ambavyo Bobu aridhishwa na uchezaji wa Kato. Yani kama amemtoa katika uhuru, amemtoa katika himaya yake. Bobu anasema vipi tena? Mimi nataka tucheze tupigane namna hiyo, lakini wewe unakuja unanivurugia. Leila, kuna namna Kato anamuwini kumtoa mchezoni mpinzani japo raundi za maji ya jioni. Ya kinachoendelea hapo, Machemba kaamua kuleta usela. Machemba kaamua kuleta usela, yani kwamba kituna umana vyovyote unavyotaka na mimi nataka. Na hiyo kitu inamnyima uhuru Bobu wa kucheza. Nafikiri Machemba ameamua kuchangamka. Yaani huu changamfu angekuwa nao kuanzia raundi ya kwanza mpaka hii hapa iliyofika, ingempa advantage kubwa ya kutawala mchezo wake, kwa sababu Bobu nimemuona kwa dakika hizi kadhaa ni mtu wa kukata tamaa. Yaani ana namna fulani hivi anakata tamaa, yani akipigwa ngumi na ikiuma anaonyesha kwamba hapa nimeumia. Kwa hiyo mimi nafikiri Machemba aendelee kuchangamka, aendelee kuwa hivyo hivyo. Yaani amletee usela kama anavyofanya hivyo, anamvurugia mahesabu. Bobu ni mtu wa kupanga Sazpo yote, kama ni Sazpo halisi mchezo wake, anacheza mchezo halisi kabisa, mguu wake wa kulia ni ndo mguu wake. Wana akili, alafu kwa namna nyingine huwa wanatumia, yani wana namna fulani ya mitego yao, akikuweka ukiingia kwenye 18 zao utoki. Kwa hiyo hivi anavyofanya, alafu anapenda kupanga ngumi, anapenda kupanga, yani acheze anajidai. Kwa hiyo hichi kinachoendelea Machemba, kama ataendelea kucheza hivi anamvurugia mipango yake Bobu. Nafikiri aendelee kucheza kama hivyo anavyocheza. Namsikia kocha Bob Tulia Temba anamwambia tabasamu. Hiyo ni moja wapo ya kumtoa mchezaji kwenye mchezo. Anamwambia tabasamu. Yaani tunapiga ngine anamwambia tabasamu. Ya ni moja ya kumuonesha kwamba mpinzani wako kwamba unacheza box, kwamba pia ni mbinu ya kivita. Kwa hiyo nimepata message kutoka kwa championi wa ubingwa wa taifa heavyweight nchini Tanzania, Haruna Swanga MP huyu kutoka jeshini, anasema nawasikiliza vizuri sana, hongereni kwa kile ambacho kinafanyika. Anafuatilia knockout ya mama. Bwana, hii ni round ya 6, Bob Tulia Temba dhidi ya Kato Machemba. Bob ana mapambano 6, ameshinda yote mawili, ameshinda kwa sare, hajawahi kupigwa, hajawahi kusare. Anatoka Kampala nchini Uganda. Pambano lake la kwanza ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 12 2023, ambapo ni bondia namba 347 kidunia kati ya mabondia 2404, bondia namba 4 nchini Uganda.
ndio hiyo Bob Turia Temba dhidi ya Kato Machemba, raundi ya kiume, knockout ya mama. Kama ilivyoada mama amesema, kama inapotokea katika mpira miguu, basi utaratibu ni ule ule. Kama utaratibu ni ule ule, sisi hatuna shaka, kwa sababu mama amesema nani apinge. Tunamuona katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Grayson Msigwa, naye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutazama vitasa masumbwi, ndonga, ngumi, ngumi zinarushwa, watu wanapigana kama kawaida. Babu Tulia Temba yeye ana smile bwana, rasta zimekuja mbele, rasta za Kato Machemba sasa zinaangalia mbele. Hiyo kwenye unaitwa kazini kwangu kuna kazi. Kazini? Kazini kwangu kuna kazi. Kazini kwa Kato Machemba kuna kazi. Ya. Kwa hiyo mimi nafikiri anaonyesha mchezo mzuri kwa sababu anatoa alichonacho. Anatoa alichonacho. Hii ni moja ni changamoto moja wapo ya mchezo. Unajua mpinzani wako akiwa anacheza na tabasamu hivyo anakuvunja nguvu kwa namna fulani. Kwa hiyo kocha anatumia tekniko ya kumdhoofisha kisaikolojia Machemba. Kwa Machemba kama hatakuwa makini akaanza kufuata ile tabasamu kwamba huyu mshikaji anatabasamu manake ni kashani mudu huyu. Ananiletea dharau kama hivi manake kashafanyaje? Kashani mudu. Anatoka nje ya mchezo. Lakini akiamua kuconcentrate na mchezo wake kwamba atafute namna ya kumudu mpinzani wake, asiani asiconcentrate na zile tabasamu mbwembwe zake anazofanya. Anaweza kaendelea vizuri sana na mchezo huu. Bwana, unatupata kupitia Crown TV mubashara, channel namba 415 kwa wale wenye visimbuzi vya Azam, vya Dishi, lakini pia kupitia Azam Max popote pale ulipo duniani unatupata kupitia Crown TV, alikadhalika Mafia Online TV pia tunapatikana, na matangazo haya unayapata mubashara. Mwenzangu ni Leila Macho pamoja na Juma Choki waliokuepo ringoni, Kato Machemba pamoja na Bob Tulia Temba, na referee ni Abdalla Neneko. Juma, Kato Chemba tunaona anatuonesha kile kitu akopo nacho, kwamba sio kitu kibaya, anatuonesha uvumilivu, anaonesha kwamba endurance yake ya mwili, mazoezi anayofanya pia. Kwa tunaona vitu pamoja kwamba tunaona mpinzani wake ni wa moto na ana speed zaidi yake, lakini tunaona kuna kitu anachokionyesha kwamba akipata muda mzuri pia wa kutrain na kuongeza vitu vingine, mbona kuna kitu kizuri kutoka kwake, na boxer mzuri sana hapa nchini Tanzania. Na namna ambavyo wanacheza raundi hii kidogo, kuna mambo kama mbadilika, na mwalimu wake anamwambia hamna shida, akikushika hamna shida. Huyu mwalimu wa Bob Tulia Temba ukimsikia vizuri katika kona, akikushika hamna shida, tupange ngumi, tucheze, tushambulie. Naona amesukumwa Bob mpaka amekwenda chini na hakudondoshwa kwa ngumi, manake ingekuwa kwa ngumi ingebidi ahesabiwe kwa sababu sheria inahitaji, kwa maana kwamba kiungo chochote cha bondia kigusa chini pasi na miguu ya kusimamia vile kama amesimama, basi anatakiwa kuhesabiwa, lakini ameenda bwana. Hii ni raundi ya nane, lakini pia ni raundi ya mwisho, kwa hiyo ni raundi ya kufanya kweli, raundi ya kuonesha kile ambacho unatakiwa kukionyesha, kwa sababu ukicheza vizuri, karata zako kizichanga vizuri, pengine unaweza ukabadilisha kile ambacho kimetokea tangu mwanzo. Lakini Bob Tulia Temba amekuja na speed. Bob Tulia Temba kila raundi zinavyoenda anazidi kuwa moto, na mimi naamini ameweza kumsoma sana Kato Machemba, ameweza kumsoma, ndio maana anaweza kucheza kwa kujiamini, pia kucheza na confidence zote, pia ana experience, pia ana uwezo wa kucheza box. Mshikaji ni kwa vizuri, sasa kwa yake anatumia vizuri, ana in out, anaingia ndani na kutoka pia kwa haraka, pia hata mashambulizi yake anashambulia mashambulizi yake kwa haraka zaidi, kwa hiyo, na pia Kato tunaona uvumilivu wake. Kato ni naamini kwamba kweli amejiandaa, asingejiandaa kwa speed ya Bob Tulia Temba, mambo angebadilika. Ndio maana siku zote Juma unaambiwa kilicho bora huwa kinaandaliwa mapema na kinaandaliwa vizuri sana, kwa sababu pasi na maandalizi ukishindwa kujiandaa, basi jiandae kushindwa. Na nimepata message kutoka kwa championi Dula Mbabe, akiwa na Kaniki. Unajua Dula Mbabe, kule Chanika kuna mtaa kabisa wa Dula Mbabe. Bwana anasema nipo na Kaniki hapa, tunafuatilia knockout ya mama, bondia ambaye ana uzoefu na ana heshima yake. Lakini tukirudi ulingoni, kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba sitaki kuachia knockout wala mwenzangu kampata knockout, lakini naona katika glavu ya Kato
kuna kama uzi umefumuka hivi lakini pia ingekuwa ni busara ungekata ule kwa sababu unaweza kumuingia mtu jichoni mpinzani ikawa changamoto kwa mbali ukiutazama vizuri Juma na vitu kama hivi vidogo vidogo huwa ni vya kuzingatia sana yale ni vya kuzingatiwa sana kwa sababu mchezo wetu ni mchezo hatari inaweza bahati mbaya ikaingia kidogo labda jichoni ikashindwa kumalizika fight kwa hiyo inabidi vizingatiwe vitu kama hivyo. Leila, katika raundi hii kila mmoja je kweli anahitaji kutokumpa mwenzake nafasi ya kumpiga KO? Of course kila mtu anahitaji nafasi ya kutokumpa mwenzake kutokuwa yani anahitaji kucheza vizuri ili asipie asipie yani ameteleza. Inabidi Machemba awe makini sana na hiyo hapa kati ya Bobo kwa sababu inaonekana ina madhara makubwa sana na amekuwa kiwinda muda mrefu safari hii imempunyua imemfanya Bobo ako miguu isishike chini akateleza. Round zimeisha hatimaye. Bwana